muta ningekuwa kama kulinda hizi mangombe kwa muta. Mimi nilikuwa hapa ilikuwa 1973. Kwa kuwa na mambo kwa na hizo za kwa ndogo kwa mungu huko. Kwa kuwa na ringa hapa. Kwa kuwa na ringa hapa. Ringa ilikuwa inakuja inaipeleka huko. Kwa kichaka huko. Na ikienda kwa kichaka huko kuirudisha hapo mahali ikishafika tu huko. Ringa ikishafika huko ilikuwa inakataa huko isiende. Na ringa ilikuwa na akili sana. Hata miti wewe ukikua nyuma kwa yeye ukiko ikichapa tu mkia hivi unajua kwamba inaweza toka ama isitoka, lakini wewe ukikuamilia huko nyuma unajua huko hali hata maji hata. So tunasema hivi jana masai jana wasikilize, mtu anashika ng'ombe anaisukuma anaweka fora, na hiyo sio vizuri.